We are not in a fight. If they are really interested in taking the portion that belongs to Kisi rather than fighting, we must all bring peace. Because if we fight, Abawusi against Abawusi, it's a big shame. That is how 2017, 2 zeros, a small thing like that one, is blown out of proportion. And then people fight. And that is what was about to happen at Keroka. Because those people came along with pandas, and the others at Keroka sharpened their pandas. What are we doing? We have planted more than 50,000 bananas. We want to go into industry. But if you want us to help you, form yourselves into groups. For the young men, let them form themselves into groups and let them come to me. The Bodaboda circles who have formed themselves into groups, we are going to buy them through Adona, not Adona, Alena, and we are paying vehicles for 200 motorbikes for the youth. Whoever was talking about youth empowerment, for the youth to get motorbikes and they use their own motorbikes for security purposes. I want to protect your rights. Ni haki yenu kuuliza swali lolote ikiwa ujaelewa na ni wajibu. Forgive us and we must improve. Tumekuja hapa Sironga kwa mambo ya devolution ya Nyamira County. Na tumegusia mambo mingi sana, yale ambayo yamefanyika na yale ambayo pengine wanastahili kufanya ama wamepanga kuyafanya. Wamejaribu mahali kwingine, lakini kwingine ni bado. Shida ambayo tumegundua tangu hii serikali ya devolution ianze, na devolution by the way ilikuwa ni ile kulete maendeleo karibu na wananchi. Lakini sasa wakati tunaangalia vile mambo yanafanyika, ni vile kulete wizi wa pesa karibu na kila mtu. By the way, kila mtu akiingia kwa ofisi ni kama wako na competition ya kuipa pesa ambazo wamepata katika hiyo ministry.